Pili ya Mizizi Habari, na tunaendelea na habari kuwa changamoto ambazo zinawakumba mahafali pindi tu wanapohitimu kutoka vyuo vikuu. Ukosefu wa ajira kwa vijana nchini ni swala ambalo limewaleta pamoja washikadau katika sekta ya elimu nchini pamoja na taasisi mbalimbali kujadili mikakati kabambe kutengeneza mazingira bora ya kazi kwa vijana humu nchini, ikiwa njia mojawapo ya kukabili ukosefu wa ajira. Haya ni baadhi ya mazungumzo yaliyokuwa yakiendelea katika kongamano kuhusu nafasi za kazi siku ya Jumanne katika Chuo Kikuu cha Kenyatta. Mwanahabari wetu Njami Kiboi amevalia njuga taarifa hii. Ukosefu wa ajira nchini umekuwa kama donda sugu, jambo ambalo limezua gumzo kila kona, huku wale wanaumia zaidi wakiwa vijana ambao pia ndio nguvu kazi muhimu humo nchini. Jambo ambalo limewafanya washikadau katika sekta ya elimu kuuliza iwapo kuja kwa mtaala mpya wa elimu na Rais Uhuru Kenyatta kutoa agizo la nafasi ya 100% ili kuhakikisha kuwa kila mtoto anapata elimu kutasaidia kupunguza ukosefu wa ajira. Hata hivyo, kulingana na Daktari Wanjiro Karioki ambaye ni katibu katika idara ya elimu ya juu, amesema kwamba kuja kwa mtaala mpya kutasaidia pakubwa katika kuimarisha sekta ya ajira nchini, kwa kuona kwamba kila mtoto ambaye anapitia mfumo huo anafundishwa kadri ya ujuzi na talanta alizonazo, hivyo basi akawa kujitegemea katika siku za usoni. The government has done a good job in terms of creating access to education and also transiting students from one level to another. So in terms of access and transition, the government has done a good job. Right now, the focus of government is to improve quality and relevance. Quality is being improved through professional training, and relevance is also being improved through curriculum reforms. The government has introduced the CBET policy, that is the curriculum based on education and training policy, which is to help the education system become responsive to the labor market, so that when students exit or complete their education at whatever cycle, they can be employable in the labor market. Vile vile ameshikilia kwamba hazina ya vijana imetengwa na serikali kuhakikisha kwamba vijana wanapata hela za kuanzisha mtaji ili kujikimu maishani. Wanjiro amekariri kwamba serikali inanuia kuunganisha hazina zote ili kurahisisha kazi kwa vijana wanapotaka mikopo, huku akishikilia kwamba ipo haja kubwa sana ya kuwa na ujuzi wa kazi fulani. The government created this youth funds, youth enterprise fund, women enterprise fund, Uwezo, to empower the youth economically so that they could be able to venture into entrepreneurship and therefore create self-employment. To improve these funds, the government is now merging funds so that they can become more effective. So there's a plan to merge Youth Enterprise Fund with Uwezo and Women Enterprise Fund into Biashara Fund, and therefore make it more effective so that the youth can be able to access funds easily and more effectively. So the government is working on that, and any fund that is going to empower youth will be merged with this fund. Hata hivyo, kupigana na jinamizi hili, washikadau hawa wote wamekubaliana kwamba ipo haja kubwa sana ya vijana kuwa na ujuzi wa taaluma zile ambazo wamesomea pasi na kufanya mazoezi ili kuweza kubobea katika kazi tofauti. Njama Kiboi, KUTV.